Yes, indeed. Welcome back. This is the Touchline. And indeed, I'm pleased to have none other than Leshan Itanao. He's a Javelin Africa Junior Gold winner in 2019, you know, and he's been on an upper trajectory in his campaign to get the Olympics. Not there, but again, he's hopeful. Let's talk about his prospects and also what he is eyeing in future competitions. Karibu sana, Leshan. And nakumbuka tulipatana wakati wa trials Olympics. Yeah, yeah. Labda matokeo yako wakati huo yalikuwa ya kuridhisha? Matokeo Olympic Jamaica qualify ile qualification ambayo inatakikana. Manake nilikuwa na injury ya mkono. So hata although sija compete wakati wa Olympics nilikuwa nimekuja ile ya ile meeting ilikuwa the last meeting ambayo tulikuwa nayo kule Ulinzi. Ndio. Ndipo nimetuma mguu kiasi. So sija wakati tulikuwa trials sijatupa mguu kwa sababu ya mkono. So ni hapo ndio nini yangu imeanza kidogo kuteremka chini. Otherwise ndio nimesema jo niende ni report Kasarani nianze build yangu vizuri. Yes. Na labda kabla hapo kabla ya trials Olympics ulipoanza ulikuwa na very good performance. Wow, labda hiyo motivation ilikuwa inatoka wapi wakati ulikuwa unaanza? Wakati nilikuwa nimeanza kutupa mguki, I think nimeanza kuwakilisha Kenya 2017, World Under 18, Kasarani. Tulikuwa tunashindana na 157, I think 53 countries. Nikakuwa number 4, dunia mzima. After that, tukaanza kutoka nje, nikaenda kule Algeria, kutupa mkuki, nikakuwa number 2. I think nimekuwa number 2 silver, nikatupa 73, 64. Then, after that, kurudi, nikaenda junior. Sasa nimekaribia to youth, junior, nikaenda kule Ivory Coast, nikatupa 75. I think ni mimi ndio niko na record bro ya Afrika mzima. Ilifunja Yego ya akuwa junior kwa sababu I think Yego alirusha 72, akuwa junior nikarusha 75 in every coast. So before niende Algeria nilikuwa nimeenda World Olympics ya youth kule Argentina. Right? Nikaingia number 4 dunia mzima. Nikatupa 75, 67, I think so. Yeah. So iko kabisa. Na labda matokeo hayo yali kumotivate na labda wewe kukuwa na injury kumiss Olympics una, sasa kutoka hapo una set aje mind tena uendelee? Well, I'm very happy but najua sometime kukuwa na injury don't force because kama bado kuna hiyo talent right? Because I have talent. Are you remembering I'm come from Masaini? Kule. I come from Narok. The home of everything. So mimi nimetoka Masaini nikasaliwa na ile talent right? So wakati watu hizi preparation Olympic watu wako mimi I don't worry about that because I know time inakuja. So ndio maana nimeanza builda vizuri and I think nilikuwa naomba Mungu sana because niko na ile motivation ya kina kwamba nataka kuenda kutrain Finland 6 months because I want to qualify championship, I want to qualify Africa Games, I want to qualify Olympics next year because anajua yego niendelea kuita right. I think hii ndio Olympic yake ya mwisho. So tunataka mimi ndio nafuata nyoo yake. Yeah. Na labda Yego alifanya makubwa sana wakati alijitrain mwenyewe sio kwa YouTube. Wow. Na akaweka javelin katika map. Labda inspiration yake na kwa wewe ambaye unataka ku next in line, labda hiyo performance yake na vile amefanya huo mchezo ukakuwa, unaweza sema kwamba amecheza role gani katika ku make it easier for you? Wow, I think ninashukuru sana because is role model for me for javelin. Anajua kuna mtu mwingine alitupa 92 kwa Kenya ama 80 something huko. Because ni yeye tu peke yake. Otherwise ninafurahi sana kwa sababu hata juzi wakati alikuwa anaenda kule Olympics tulikuwa na train naye the last day. Nikamwambia just go and do your best manake nina train hapa. Because next year I think so hata mimi basi and just come up. Yes. Yes. Na labda yeye final ya Olympics yake ya 4 inamaanisha labda yeye ni mchezaji wa aina gani? Najua yeye ndo anafaa kujibu hilo lakini labda katika javelin hii inamaanisha yeye ameenda for Olympics not easy, sio?
Not easy. Mm-hmm. Not easy. Mm-hmm. It's very, very tough. Mm-hmm. Not easy. Mm-hmm. But for me, I show mm-hmm. him, I say all the best. Mm-hmm. Yeah. Labda sasa, looking at your competition, haya mashindano yamekutayarisha vipi in future na zile achievements ambazo umepata kufikia sasa, labda zimekuandaje for mashindano ambayo yanakuja? Well, ndio nimeanza build up, I think hii ni wiki ya tatu mm-hmm. sasa niko Kasarani. Mm-hmm. Pole pole kwa sababu anajua kule Narok kwa kuna ambaye tunashindana naye mm-hmm. ina train stadium ya Narok sina competitor. Mm-hmm. But nikasema wacha nikuje pande hii mm-hmm. Ile kitu basi ninataka kusema mm-hmm. can you just come out mm-hmm. kutu support mm-hmm. kwa hii javelin kwa sababu mm-hmm. Ni mzuri anajua inataka more mm-hmm. support mm-hmm. javelin sio kitu rahisi mm-hmm. wasi niambia ati uende huko train sijui mm-hmm. nini ufanye hii mm-hmm. hapana mm-hmm. javelin sio kama mbio. Number 2 tunataka tupate a strong coaches, right? Najua kwa Kenya tuna coaches mm-hmm. kwa javelin. Mm-hmm. Tuko na Mosunik peke yake. Mm-hmm. Na Mosunik anajaribu kustruggle kutrain hii mkuki. Mm-hmm. Mimi ninge kitu ya kwanza ningefanya kwa javelin. Mm-hmm. Wale makoaches ambao na train sisi. Mm-hmm. At least kama country alikuwa na mm-hmm. kakuile mm-hmm. Moyo kusema javelin. Mm-hmm. Ange sponsor wa coaches aenda train kule nje mm-hmm. akuje na ile more skills mm-hmm. ya javelin. Mm-hmm. Right? Mm-hmm. Ndio tuanze basi kuanza kuwaka like mm-hmm. yego atuwezi sema ati yego amalisia javelin isia Kenya. No. Mm-hmm. Tuko wengi sana tuko mkuki. Mm-hmm. Mimi niko mwingine, kuna mwingine ako nyuma yangu, kitu kama hiyo. Mm-hmm. Na ule mwingine ananiangalia mahali ninafika. Mm-hmm. Right? Na mimi nimeangalia yego mahali nimefika. Mm-hmm. So, ndio nimesema wacha ni hansa build up yangu pole pole mm-hmm. ni kiomba country. Mm-hmm. Anza kunisupport niende kule Finland. I think 6 months. Mm-hmm. Because mimi ni mtu ni mimi ni mtu ya ku 6 months only. Uh-huh. Ah. Uh-huh. Javelin my friend. Uh-huh. I think 2017. Uh-huh. Kuna interview nimesema uh-huh. ninatuva 97. Sijui kama uh-huh. itatimia. Uh-huh. 97. Uh-huh. Uh-huh. You get to narang to work. How close like, will you get to it? Unafikiri utaipata? Of course. Because 97 is ni huge throw, sio? Eh, 97 is kuna msungu alitupa is uh-huh. calling fighter from Germany. Uh-huh. Alitupa 97 uh-huh. is a world record holder. Uh-huh. Mbani wa sekani? Uh-huh. Of course. Ninasema mbani wa sekani. Inawezekana tu. Inawezekana. Inawezekana tukipata uh-huh. more support uh-huh. because anajua uh-huh. javelin inatakana we na support uh-huh. here. Uh-huh. Ya kupata ile facilities more javelin there. Si ati unaambia Kasarani iko na javelin, uh-huh. iko na field mzuri uh-huh. na uko na coach. Uh-huh. Kuna vitu zingine inastahili kwa mkuki, uh-huh. right? Uh-huh. Kuna nguvu ambayo unatafuta ile mkuki, uh-huh. ndio once again basi. Sio rahisi utupe 80 meters. Uh-huh. Sure. Sio rahisi, uh-huh. sio rahisi. Kisikia mtu ati anatupa yego juzi, hakuna, I think tukua huko alitupa 81, uh-huh. akakuja kutupa suji 76. Sio rahisi, uh-huh. but inaitaki ile moral, inaitaki ile support, uh-huh. upate ile support vizuri, uh-huh. ya kuwa na ile more facilities. Uh-huh. Ndio once utupe ile more than 85 kitu kama hiyo. Uh-huh. Kwa sababu is coming Olympic Summer World Championship, uh-huh. lazima mimi niingie top. Uh-huh. Lazima sio. Lazima mimi niingie. Na hii training ya 6 months in Finland labda itakusaidiaje kuwa mchezaji bora? Itanisaidia manake nikienda kule I get a good coach, I get uh-huh. more skills there. Najua nikitoka uh-huh. nje. Uh-huh. Una learn something that's very good. Uh-huh. Ni kama nikwambia toka just come toka hapa kuja Narok. Uh-huh. Kuna something, kuna kitu una learn uh-huh. at least. Uh-huh. Unakuanga tu na Nairobi. Uh-huh. Ikienda kule maybe nikienda Kisimu kuna something. Ninafanya nini landa. So uh-huh. nikienda kule maybe kuna changing pale kwa uh-huh. sababu unasapata coach wile ambaye is the standard. Unasapata mmoja feeling unasapata and so very good standard feel kitu kama hiyo. Na ni mzuri kule nje. Uh-huh. Yeah. Na labda kukuwa na coach na hiyo struggle ya kupata the right coach ina effect gani kwa mchezo wako? Najua sifo kwa mwalimu uh-huh. wacha nianzie hapo. Uh-huh. Sifo pata mwalimu yule anajua ile the right thing. Uh-huh. Akuna feel uranda mbali, uh-huh. right? Uh-huh. But I'm not saying my coach ajui chochote. Uh-huh. Anajua lakini uh-huh. tunataka a learn more skills, uh-huh. right? Advance. Sinaona yoga alitupa 92 2015 uh-huh. na akaenda na yeye. Uh-huh. Si ndio? Uh-huh. Sasa tunataka a learn more skills uh-huh. akitumia 92 to 93 uh-huh. ile coach tupate ile yani
ile coach apate more skills, right? Asikuwe tu all the time, all the time, kasarini all the time. No. Tukienda na Finland, ata learn more things. Sawa? Tukukuja rena hivi tu, maybe ni nakuja na paitia nae, ni kuenda huko 90, kitu kama hiyo. Na labda unatarajiwa kuenda lini, kuna mambo fulani ambayo natakikana utimize, labda ndo usafiri? Of course, because I want to push my county also to support me, right? Because haiko mbali na mimi. Na likuwa na barua ambayo ninangoja from AK. Right, is right me, barua tu nene peleka kaundi pale, tujalieni kitu kama hii. Kwa sababu lazima, tulete ile title yote kutoka wasungu wapi? Hapa Kenya. Kwa sababu unawezekana, kila kitu unawezekana. The longest u support. Right? Na labda wale makoach ambao tofauti yao ni ipi? Why do they train world? Mbona hao wako na uwezo ku train world champions? Wow, akona isegono manaka kona more skills. That's it. Ni yote vya. Yani anajua the more you are learning, the more you are get, the more you are learning, the more you are get. So kule nje kuna maneno mingi inafanyika. So lazima tujue ni hii siri ni gani? Hii siri ni gani kutupa javelin 97? Hii siri ni gani kutupa javelin 96, right? Kitu kama hiyo. Mbona sisi hatuna hiyo siri? Kwa sababu tuna maybe wale coaches ambao tuko nao tuko na Masonic, right? Na tuko na ule mwingine discus from discus to javelin kuna kitu unaona hata it makes sense, right? Yeah. Right? Ama ule same mtu ya rugby alokuja kwa javelin it makes sense kabisa. Yeah. So javelin just be your position, right? I get me. So ni ndio shida moto tuko nayo kwa javelin specialized ule mtu sio ule mtu mmoja na niyo na niyo sio na niyo. Si kujaribu hina. Kama tuko na 5 ambaye anajua javelin. Mbona usifunza hawa ande a more skills? Atoe watu si ati ikwe tu yogo dunia anatupa all the time now. Kuna maybe Alex, kuna maybe Kinyanjui, kuna Lesian, kuna more, kuna juniors. Unajua sisi tunaendelea kuingia seniors, kuna junior wadogo, kuna 18 wote anakuja. Yes. Na nani anaonyesha wanjia? Naam. Na licha ya kwamba kuna hizo struggles, sio? Kuna hizo struggles zote but umeweza ku stand out from the crowd, sio? Yeah. Labda unafikiria nini imefanya Leshana ka stand out from the rest na bado ndoto yake ana dream family on it? Wow. Bro, story yangu ni very long, right? Otherwise ndio ni sina nakuanga na motia ni kusema I want to be I'm not me say I want to be Yogo. No. I want to see me, my name is Leshan, I want to be Leshan only. But kuna something I want to cross. Right? Kuna kitu lazima ni focus about him. Yogo is throw javelin 92 meters. Always me, I'm a Leshan, let him just throw javelin 93. Another somebody come, my back and asema let him, what then you to pay javelin 94? Kitu kama hiyo. I always see kuniambia, unataka kuwa my ego, no. Pana, mimi I want to more than. You, ukwe wewe. Mimi ni Leshian and I want to focus like Leshian. Right? Hii ndio anajua hii ndio imeua ringi sana. I want to be Omanyala 100 meters. Wewe unajua Omanyala na umetrain namna gani? Right? What has taken him to be there? Be yourself. And then I want to just focus about that because I have talent of devil. Niko na hiyo talent kabisa totally 100%. So tomorrow I'm getting good support. Na maybe nini nakupatia hiyo confidence ya kusema kwamba inawezekana na hiyo gift iko? Inawezekana. I have for my heart. Kabisa. Inawezekana. Na ukiangalia labda wale mko nyuma, wale ambao mnashindana nao, sio? Unafikiria kwamba wanakupatia ile competition ya kumake ukuwe better? Ukiangalia wale ambao wako nyuma yako, wale ambao mko same time sasa na wao. Yes. Kiyo kwanza, tukiandanga mimi mashitana ya javelin kule nyayo stadia mama Kasarani. Mimi wasiangalie mtu. Hapana. Wewe nishinde leo, mimi nishinde kesho. Kuna something I want to focus about that. So niyo mimi nina kutakia mema kwa mwenye tunatupa na javelin, right? Kwa sababu ile talent ambayo niko nayo lazima ni iende mbali kabisa. Na Olympics 2028, sio? Los Angeles, lazima uko kwa hiyo team. Of course. World Championship in Tokyo, lazima uko kwa hiyo team, sio? Na pia reign supreme in Africa. Na hiyo yote inakaa ni kama
ni, it's possible, but nini itakufikisha hapo sasa juzi? Una knock hizo milango, you closer. Of course, ili kitu tuseme, nina train, I need more support. Mm-hmm. Peke yake, mm-hmm. just support. Unifikishie tu. Mm-hmm. Fungua tu milango hivi mimi niingie. Ni hivyo, sio? Na ni max yako itakupeleka hapo. Of course. Ni throw yako ndio itakupeleka hapo. Sio? Yeah. And with good history, vile ulianza kurusha Narok, unajua ina sound vizuri, sio? Yeah. How does that hiyo history ya wewe kwanza ukianza vile ulianza mpaka sasa hivi umefika inakumeka una feel aje? I'm good. Mm-hmm. Kwa sababu mimi ndio champion of five counties, right? In Narok. Tunaongea na kitu inaitwa counties inaitwa South Rift. Mimi ndio the champion of South Rift. Kericho, Nakuru, Kajiado, Bomet, Narok. Otherwise, ndio wao watu wananijifunia. Like, ni Lesham, tuko na Lesham. Even my village, watu wanasema, tuko na champion. Even Narok County, even my governor, he says that, I have a champion. Yeah. So, nisikie ile kitu nina kata nasa tupa mkuki nikilala tu. Kila laheri, mashindano yapi ambayo ya karibu unaangazia? I think tukianza season next year. Because injury je imepona? Iko sawa kabisa. Iko sawa. So ile kitu ninaomba ni I went to ninaomba tu ni train outside. When do you expect to travel? Pio. Unatarajia ku travel lini? I think mwezi wa 10. Mwezi wa 10. Yeah. That's in 3 months, yeah, yo. Yeah. To Finland for 6 months. Yeah. Kila laheri, Leshan. Thank you. Na tunakutakia mema. Kuna tuna promise kuna gold ya javelin inakuja in 2024 Olympics, yo. World Championship in Tokyo as well, na wow. Africa Games pia. Kila laheri, Leshan. Thank you. Na mafanikio tele. Thank you. Kwa tukizungumza na Leshan Itanao ambaye anarusha mkuki au mrusha jisagai kwa Kiswahili sanifu, na kila laheri. Kumbuka kwamba we'll be coming back with Fanzone after a short break.